unisikie. All of us, God has put greatness. Zote, Mungu ameweka ukuda. We have potential. Tuna uwezo. We have ability. Tuna nguvu ya uwezo. We have things that are in us. Tuna vitu vilivyo ndani. Ha, come on. Bwana asifiwe. How many are with me? Amen. Are you together with me today? Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Please, kuja hapa nani. All of us, zote, we know very well. Tunajua vizuri. In this beautiful young girl, ndani ya msichana huyu mrembo, there is a somebody's wife. Kuna mke wa mtu. Yes. Amen. Hapana tuongee ukweli. Yes. Inside this beautiful young girl, ndani ya huyu msichana mrembo, sami whether you like it or not, sami upende usipende, there is somebody's wife. Kuna mke wa mtu. This girl will one day leave you and go and join her husband. Siku moja huyu msichana atakuacha ataenda kuungana na bwana yake. And she will come here. Na atakuja hapa. Or wherever we shall be and we shall join her. Ama mahali tutakapokuwa na tutaunganisha harusi. But right now that woman in her is not here. Lakini sasa hivi ule mwanamke ulio ndani yake hauonekani. Where is it? Uko wapi? Inside her. Ndani yake. Hapana tuongee. Yes. Inside this girl there is a mother of children. Ndani ya huyu msichana mdogo kuna mama watoto. Where are those children? Watoto hawa wako. They have not manifested. Hawajadhihirishwa. They are where? Wako inside her. Wako ndani yake. Ah, tuongee ukweli. Kweli. How many are with me? Eh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inside this young girl. Ndani ya huyu msichana mrembo. There is a master's degree. Kuna shahada ya master's. Amen. There is a PhD. Pana PhD. It has not manifested. Haijadhihirishwa. Where is it? Iko wapi? Inside her. Ndani yake. How many are here you want to try to? Wangapi wanasikia vile ninajaribu? Now, sasa, destiny shaping, kule kuunda hatima, is about sikuhusu meeting with God, kukutana na Mungu, in whom there is anointing, ambaye ndani yake kuna upako. Because what is in you can only be brought out by the power of. Kwa sababu kilicho ndani yako kinaweza fanywa tu kizuke kupitia nguvu za Mungu. Unless you interact with that power of God, what is inside you, you will die with it. Isipokuwa ukumbane ana kwa ana na hiyo nguvu ya Mungu kilicho ndani yako utakufa nacho. Hallelujah. Hallelujah. Pigeni huyu msichana makofi. Bwana asifiwe.